Jaribu kukuweka. Kanisa tuende hivi. Haleluya, ni Mungu mwaminifu. Jeze ya Mungu wako. Tukuka kidogo. Tukuka, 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 tukuka. Haleluya, ni Mungu mwaminifu. Haleluya, kuja Mungu wetu. Yeah, go on.
Oh, yes,
Mwambie ni asante kwa miezi hiyo yote tisa ambayo imepita. Tuko mwezi wa 10 sasa na neema zake. Ni fadhili zake ambazo ni za milele. Ni mkono wake mwenye nguvu na uwezo. Shukuru Bwana na umwabudu kwa sababu ya mwezi huu.
Mwambie ni yeye anatuleta mpaka hapa. Hatuna mwingine ni yeye. Rerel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 
Amen. Uje leta sadaka miezi sita. Bwana asifiwe. Hata Mungu amestuka kukuona. Shido huyu ametoka wapi? Hallelujah. Lakini we appreciate you. Tumekuwa na wewe, umeambiwa welcome back in Jesus mighty name. Tumejua ni shughuli za corona. Bwana asifiwe. Na hata wale ambao wamekuwa wakitoa, the Bible says, Yesu akasema nyinyi buda yenu akianguka kwa shimo mnatoanga sandi. Sidio alisema. So there are people who have been ambao wamekuwa degree zao zikianguka kwa when their donkey fall in the river, wamekuwa wakizitoa. Bwana asifiwe. Kila sandi. Lakini sasa either uze hiyo donkey ama hiyo shimo ambayo inaanguka ujaze. Those are the two things. Hallelujah. Ile shimo ambayo donkey yako imekuwa ikianguka ujaze ama uiuze, kwa sababu huwezi kila Sunday. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maana ametuweka na ametuhifadhi. Sio kitu kidogo kuwa na corona, lakini sisi tumefichwa and we can afford a smile even having our children back to the church. We bless God for that. Hallelujah. In the book of Esther, chapter 6, verse 10, verse 13. Esther, tunaombiri kuhusu wonderful salvation siku ya leo. And Haman told Zeles his wife and all his friends everything that had befallen him. Basi Hamani akawasimulia Zeleshi mkewe na rafiki zake zote kila neno lililompata. Then said his wise men and his wife unto him. Kisha watu wake wenye hekima na Zeleshi mkewe akamwambia, if Mordecai be of the seed of the Jew, hallelujah, ikiwa huyu Mordecai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Yahudi, before whom thou hast begun to fall, thou shalt not prevail against him, but shall surely fall before him. Ambaye ni Myahudi, na badala ya hiyo kitu kutekelezwa, Mungu akabadilisha yule ambaye alikuwa anastahili kuaibika na kufanya kitu kibaya. Siku hiyo Mungu akamkumbuka, na ikasemekana ni yeye atapandishwa farasi ya mfalme na avalishwe nguo za mfalme. Bwana asifiwe. Wakati Haman alimaliza kufanya hiyo mambo yote, akaenda nyumbani akamkuta bibi yake ambaye anaitwa Zeresh. Haleluya. Na marafiki zake, anawaambia vile amefanya, vile siku mzima amekuwa akimuongoza Haman katika jiji, na akisema huyu ndiye mtu ambaye mfalme anataka kuheshimu. Bwana asifiwe. Akamwambia, ikiwa huyo ni Myahudi na unaanza kuaguka, utaaguka kabisa. Kuna mbegu ambaye haiwezi shindwa, na wewe ni mmoja wa hiyo mbegu, pamoja na katika jina la Yesu Kristo. Mbegu ya Wayahudi, mtu akianza kuaguka mbele ya hii mbegu, lazima aanguke kabisa. In the name of October, I want to prophesy to you, kuna mambo inaanguka mbele zako, kwa maana wewe ni mbegu ya Yesu Kristo, pamoja na katika jina la Yesu. Kuna milango inaanguka na uweze kupita, kwa sababu hii mbegu anaanguka mpaka anaisha. Usijue mambo ya Jesus Christ. Akaangua na mke wake, ikiwa huyo ni Myahudi na umeanza kuakuka. Oh haleluya. Mbegu ya Myahudi ukianza kuiangukia na ikianza kuku na hakuna kitu utafanya.
I can see God blessing you in the month of October. Receive the mighty name of Jesus Christ. I can see God lifting you. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako na mambo itaanguka na itaanguka milele in the mighty name of Jesus Christ. Akawaambia ikiwa umeanza kuanguka, oh, you will fall forever in the mighty name of Jesus Christ. Na uweshi mshida. Ni nini hiyo imekuwa ikikusugua? Miezi yote, I want to tell you, haitawezekana kushidwa tena. Asubuhi nilikuwa ninaomba na Mungu akaniletea kitu ambayo iliniweka nguvu kwa mambo ambayo tumekuwa tukiombea. Na mimi na wewe tuna mambo tumekuwa tukipitia, kila mtu kama binadamu. Na hiyo mambo imekuwa magumu. And we have the scar. Hallelujah. Na tuko na nini? Na vitu vya kuonyesha, tuko na harama. And then nikakupushwa na Roho Mtakatifu mambo ya tomato. Hallelujah. Tomato ni nini na Kiswahili? Nyanya. Ukichukua tomato, uiangalie, utaona kuna kitu inaitwa aje? Bali ilikuwa imejishikilia kwa mti. Inaitwa maido. Hallelujah. Kwa Kikuyu wanaita ile krema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati inaendelea hata ikiwa led, still iko na hiyo krema. Na vile hiyo krema imekauka, ndio inasema, inadetermine itakaa mpaka hivi. Hiyo krema diposa inaweza anza kuoza. It cannot from there. But when it heals, Bwana asifiwe. Inaweza kaa. Roho Mtakatifu akaniambia, katika hii maisha lazima tuwe na vidoda. Bwana asifiwe. Lakini ikipona, tunaweza kaa siku mingi. Leo hiyo kidoda umekuwa nayo. May it be healed in Jesus mighty name. Utakuwa na scar. Utakuwa na alama. Bwana asifiwe. Na utakuwa ukiona mahali ulipitia, lakini hiyo alama sio ya kukufanya uoze. You cannot decay. It is a scar. Ya yale mambo umepitia. May the Lord heal you in the mighty name of Jesus Christ. Na kuna watu tunasikia hatuwezi samehe. But let me tell you, usiruhusu wakufanye mgonjwa. It is a scar. Utabaki naye, lakini vidoda ziishe, ubaki na alama in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Na nilikuwa na soma kitabu ingine, John 3:16 ndipo tunaenda. Na nilikuwa na soma kitabu ingine ya Joida. Na nikaona wakiwa biguni, na akakutana na mtu, na alipomwangalia akaona ana shine. Na akaona kuna mahali kunaonekana kukua golden, kunatoka gold, kuna shine. Bwana asifiwe. Akauliza hii ni nini? Kwa nini una shine? Akamwambia hii ni mahali nilipitia na vile vidoda nilikuwa nazo kule chini. Hallelujah. When I come to heaven, zile mambo nilipitia na ile hali gumu, zile alama nilikuwa nazo, they shine a lot in heaven. Kwa maana ni yule uchungu ulikuwa nao. Bwana asifiwe. Usiruhusu hiyo kidonda ikae, wacha ipone kutoka leo. Kwa maana ukifika binguni itakuwa alama ya kuagaza, na kutakuwa na miale ya gold na glory inatoka kwa hiyo kidonda yako in the mighty name of Jesus Christ. Hapa duniani ni uchungu, lakini mbinguni, hallelujah, ni mambo mazuri. Wonderful salvation. Number 3, John 3:16. Hiyo tunahubiri siku ya leo. Yohana 3:16. For God so loved the world, he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. Sasa hapo mtu atajibu. Maandiko ya Sunday school, si ndio? Nataka kusoma kwa Kiswahili. Maana Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa nini? Bali apate uzima. Hallelujah. Bwana asifiwe. Acha tusome ya Kiingereza ingine iko hapo. Na ikiwa hii ni lugha yako, God bless you. Nondo ngai niwende tembi. Nwane nganie
mwana wake eumwe. Nikana ouna ametikila dakara. Ili ediwe na dayu. Kabea. May God bless you. Hallelujah. Wakaba simuseme geniki doli. Shagiria bwana wakaba bwa wako huku. Hautaki kujulikana ya ni mkaba. Amen. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Sunday ya kwanza tulisema wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Hiyo ndio ilikuwa fuzo la kwanza. Sunday ya pili tukasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni kifo. Na nikastuka kusikia mshahara wa dhambi ni mauti. Na watu wengine wamekufa kwa sababu ya kujiingiza kwenye dhambi. Bwana asifiwe. Na leo tunaangalia ya kuwa kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee. Diposa yeyote ambaye atamwamini asipotee bali apate uzima wa milele. This is a message of hope. Hallelujah. Hii ndio injili ambayo inastahili. Na hii ni maneno ya Kristo. Hii sio maneno ya mtu mwingine. These are the words of Jesus. Alipokutana na Nicodemus ambaye alikuwa mkuu wa dini yao, alikuwa pastor wa siku hizo, akaenda usiku akamtembelea Yesu. Alipomtembelea Yesu usiku, the Bible says akamwambia mambo yale unatenda hakuna mtu anaweza tenda isipokuwa Mungu awe pamoja na yeye. Naye akaanza kumhubiria. Diposa akafika mstari wa 16 akamwambia Nikodema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee, ila yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. This was a message to Nicodemus. Hallelujah. Huu ni ujumbe wa Yesu. These are the words of Jesus. Na Yesu akasema maneno ingine yote itaisha, lakini maneno yake it will remain forever. Bwana asifiwe. For God so loved the world. So hii ni kusema nini siku ya leo? Hii maandiko tumekuwa nayo kutoka wakati tulikuwa Sunday school. What is the meaning of John 3:16? Ina mean nini? Na inasema nini? Na inamaanisha nini? Bwana asifiwe. Number one, ni nini meaning ya John 3:16? Wonderful salvation, John 3:16. One, ni kusema God is the greatest person ever and he loves the world. Mungu diye yule mkubwa. For God diye yule mtu mkubwa sana. He is the greatest person and he loves the world. Bwana asifiwe. Siku ya leo uhuru akikuja kwako, sadi hapa tutaongea. Hata tutataka kukukaribia. Kwa maana kuna mtu mkubwa amekutembelea. Hata tutakuuliza alikuachia nini. Hiyo ndio kitu ya maana sana. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye ni mtu mkubwa na amekutembelea. The meaning of John 3:16. Number one, for God. Who is God? The greatest person. Hallelujah. Yule mkubwa kuliko wote. The greatest person. Yule ambaye aliumba mbinguni na akaumba dunia. Yule ambaye aliumba mwezi na akaumba jua na akaumba nyota. Bwana asifiwe. By the way, mnajua tuko wapi? Jua kutoka hapa mpaka kwa jua ni maili gapi? Do you know how many? 63 million miles. Kuma hako diyo mwani taradayo. Kutoka hapa kwenda kwa jua 63 million miles. Bwana asifiwe. Na sisi unatuona mahali tumewekwa ili ujue ukubwa wa Mungu. Tukikaribia jua kidogo hakuwezi karika. Tukiondoka kidogo baridi tena inakuwa mingi. Kuna mahali dunia imewekwa na Mungu ambaye ndiye mkubwa na ameibalance. Hakuna joto kubwa, hakuna baridi. Bwana asifiwe. May your life be also be balanced by God in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa kuna joto iko katika maisha yako,
kutoka leo. Be possessed. Sogeshwa kidogo uondoke kwa joto. In the mighty name of Jesus Christ. Na ikiwa uko kwa baridi, sana sana baridi ya pesa, tolewa hiyo baridi kutoka leo. Songa songa utoke kwa hiyo baridi. Bwana asifiwe. Akaiweka mahali. Ikisonga kidogo kutakuwa na shida. Ikisonga mbele kutakuwa na shida. Na akaiambia utakuwa unasunguka. Hallelujah. Kila mwaka jua inasungukwa na dunia mara moja. Hiyo ndio tunaita one year. This is our wonderful God. Bwana asifiwe. Na tujui tumeshikiliwa na nini? Na tujui ni nini alifanya? Huyu ndiye Mungu ambaye aliupenda ulimwengu. Na huyu ndiye Mungu ambaye anakupenda. He is a great God. Bwana asifiwe. Umependwa na mtu mkubwa. Siku ya leo da nyumbani ukijua hivyo. One of the greatest people in this life. Mmoja wa wale watu wakubwa na wale watu wa maana amekupenda na anakujali. John 3:16. Number one, in Amin, the greatest God loves us so much. Receive the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Yule mkubwa wa wote ananipenda. Huo upendo ni wa ajabu kwa sababu ndio unatuweka. Huo upendo ni wa ajabu kwa sababu ni yule mkubwa na ni yule ambaye anastahili. The greatest God loves you. That's the meaning of number one. Number two. For God so loved the world. So tumesema kuhusu God. Loved the world. So number two ina mini nini? Upendo ule mkubwa. The greatest love. Hallelujah. Bwana asifiwe. The greatest love. Upendo wa mama ni mzuri. Kwa sababu ulionya maziwa yake. So huyo hata kumpenda hakuwa kishida. Ukikumbuka maziwa ya KCC. Ukikumbuka maziwa wakati wote unanunua maziwa unakumbuka ile maziwa ya mama. Na by the way hatukumbuka ilikuwa ina taste aje. Unajua saa zingine mimi na shida kwa ilikuwa ina taste aje. Bwana asifiwe. Si unaona ni ndio sababu hauko appreciate watu wengine. They don't appreciate their mother kwa sababu kukumbuki ile maziwa ilikuwa na mna gani. Hallelujah. Na ganywa ama kuzaguza mtu ngima iwa ndure kindu makabe ya kulira kukumugira. Ako dhaire fa iwa ndure kindu. Nalia usiku wote. Bwana asifiwe. Na sasa corona yote hata hakuna kumnunulia kitu. May God have mercy on us. Upendo wa mzazi sio kama wa Mungu. Inafikaga mahali wazazi wanapanga watoto wao kulingana na mfuko. Na inasemekana huyu ndiye huyu na huyu ndiye haya. But I want to tell you, God has the greatest love. Hallelujah. Upendo wa bibi na bwana unafikanga mahali na unafika mwisho. Unafikanga mahali na unakuanga cold. Unafikanga mahali na unakosa ladha. Lakini upendo wa Mungu is the greatest love. Bwana asifiwe. That's the meaning of John 3:16. The greatest love. Where do ya mnene? Kuna watu rastia walikuwa wanashikana mikono na wanatembea hapa mgoga yote. Na watu walikuwa nadhani wanapendana. Ukiwaona jioni wanaenda pamoja. Bwana asifiwe. 2018 wako pamoja. Lakini saa hii wako kwa chief. Mmoja amekaa pande ile na wazee wake na mwingine pande hii. Wanasema lazima tuachane. Kwa maana hata kama walikuwa wanaonyesha, it was not the greatest love. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anakupenda. Uwe hauna pesa, he loves you very much. In Jesus mighty name. Uwe hauna chochote leo, he still loves you. It's the greatest love. It's more than a mother's. It's more than a father's love. It's more than a husband's love. Uwe upendo ni mkubwa kuliko ule wa brother na sister. It is the agape love. In the mighty name of Jesus Christ. Akona upendo ambao ni tofauti. Hakuna siku unaweza amka umchokeshe kwa kumuongelesha. Bwana asifiwe. Lakini nyumbani inafika mahali unasema sitaki kusikia kelele ya mtu yeyote, hata kama ni mimi dini. Bwana asifiwe. Mimi nafika kama mahali nasema kila kitu ni yes. Kila kitu ni yes. Kila kitu ni yes. Nataka kukunywa chai, sinisema kila kitu ni
kwa sababu upendo wa mtu nafikanga mahali. Bwana asifiwe. Sasa zingine unaweza kuta mtu sade mlikuwa mnasalimiana vizuri, lakini ukikuja leo akona ma feeling yake. Usibabaike. Hii ni dunia. Bwana asifiwe. Yule alikuhug on Sunday is not necessarily alikuwa na mimi hivyo. Ni watu walikuwa wachache. Sasa mafredi zako wamefanya nini? Wamerudi. So leo don't expect a hug. Hallelujah. Because the love is not the greatest. Bwana asifiwe. Kuna kuigina nyumbani. Vile mshahara inaenda ikirudi chini, ndio mzee chai yake inaenda ikikosa maziwa. Vile inaenda ikirudi chini, vile ikuwa analipagwa Saturday, Monday chai iko na maziwa mingi, Tuesday, Wednesday, ikifika Friday anywa, anaambiwa unajua watoto wamekunywa nini. Lakini Saturday anaulizwa kwa baba, leo hautaki maziwa, leo unaweza kunywa? Kwa sababu upendo huo sio kama wa Mungu, huo unabadilika. Bwana asifiwe. Sasa zingine ukikutana na wana hakutaki, sio ubaya, ni binadamu. Upendo wao is not the greatest. Lakini Yesu ulipokuwa umelala leo usiku, he loved you, na alikuwa anakupenda. Ulipoamka na ukaamka na ukaanza safari, he still loves you. Jioni ukirudi kwako, he still loves you. Is the greatest love. Receive the mighty name of Jesus Christ. Hata kama haujapata mtu wa kukuambia I love you, na walisahau hawakuambiagi. Bwana asifiwe. Kama mimi namuulizaga my wife, si nilikuambia mara moja, kuna siku nilimesema sijakupenda, si utoe kwa hiyo bag niliweka. Hallelujah. Ikuwa hakuna kitu kingine kimekuja, nini nibadilisha ile rafu nilisema I love you? Nini ingine? Si mimi nilisema I love you, kwani nimesema kitu kingine? Kile wazo mwero kitoka ina igoro tiko ole wali roke utile shugo ike si umete igoro tika ile shi roke weto shaka na iyo nilikuambia mara moja. Na wewe nataka miliki. Sio mama kanisa na abia peke yake, ni hata wewe. Wewe unataka I love you kila wakati, kila saa. Paka unanisimamisha biashara zangu tu haunja niambia. Tumeongea na simu, alafu unapiga simu tena unaniambia wewe. Kwa nini hauja niambia ati dini ya kunia? Huku niambia good night. Nikile hapa asubuhi huwezi kunywa chai. Na amani. Nisahau kumwambia good night. Sasa urudi jana umwambie good night. Dio good morning nikuje. Upendo unabadilika. Bwana asijiwe. Lakini vile Mungu anakupenda, in the morning he loves you. In the noon time he loves you. In the evening he loves you. Wakati unaenda miguu anakupenda. Ukinunua motorbike anakupenda. Ukinunua gari anakupenda. Nyumba ina leak anakupenda. Ukijenga ya ghorofa anakupenda. Utakapokuwa mzee atakupenda. The greatest love. Receive the mighty name of Jesus Christ. Na hii ukiwa na upendo hautakuwa depressed. Na utapata ma stress. Na utauliza watu kwa nini mnani hate. People do not hate you. Ni wewe haujajua there is the greatest love of God. Receive the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 3. God loves the greatest number of people. Mungu anapenda watu wengi zaidi. Hallelujah. God loves the world. So John 3:16 number 3 na mean he loves the greatest number of people. Mungu ndiye anapenda watu wengi zaidi. Warevi anawapenda. Wachawi anawapenda. Wauanji anawapenda. Wale ambao wanajipenda hata wao wanajipenda, anawapenda. Sisi anatupenda. It is the greatest love with so many people. Hallelujah. Wewe unaweza penda watu wachache. Ni vigumu kupenda watu ambao sio wenu. Ni vigumu kusema watu ambao sio wako. Ni vigumu kusema kupenda watu ambao sio wa jamii yenu. Watu ambao sio wa tribe yenu. Watu wengine wanajikuta wako na shida kupenda mtu ambaye haongei kama yeye. But we have God
who love the greatest number of people. Tuwe weupe anatupenda. Tuwe weusi anatupenda. Is the greatest love with a lot of people in the mighty name of Jesus Christ. Sio wewe tu anapenda, anapenda watu wengi. Alipenda ulimwengu, watu wote anawapenda. John 15:13 inasema nini? John 15:13. Ama wacha twende. Number 4. Let us remain there. God gave the greatest gift ever, which is his son. Mungu akatupatia zawadi ile kubwa ambayo ni mwana wake wa pekee. Hallelujah. Zawadi kubwa. He gave us his only begotten son. Hebu nikuulize swali siku ya leo. Tunasumbuliwa na corona. Leo tunasumbuliwa na corona. Hatujapata dawa. Yule mtoto wako akienda apimwe. Apimwe corona. Apatikane hapati. Lakini ndani yake yule msichana wako aonekane damu yake kuna kitu ikikutana na corona tu hivi inaua na inamaliza. So kusemekane yule mtoto wako damu yake inaweza ponya corona. Bwana asifiwe. Hivyo ni kusema kesho asubuhi watu wa kwanza kuwa kwako Inoro TV. Ikifika saa 6 CNN. Ikifika jioni yule waziri wa corona ye mwenyewe amekuja. Kwa sababu kuna nini? Kuna dawa ya corona. Bwana asifiwe. Swali ni hili, ikisemekana tu kidogo mtu akikutana na damu ya mtoto wako anaponywa corona, utafanya aje? Watu wengine hapa mawazo yao tayari iko na pesa. Sababu wanasema kusalimiwa tu na mtoto wangu ni giri moja. Kusalimiwa tu. Kupata damu ya mtoto wangu ni 10,000. So wengine wetu wanaweza kuwa matajiri kutoka hapo kuendelea mbele. Wengine wetu wanaweza sema huyu mtoto siwezi patiana, damu yake ndio kila kitu. Ni sisi atatuponya na kazini zangu na watu wetu. Nyinyi wengine kufeni. Bwana asifiwe. Wengine wetu watasema huyu mtoto nitamuuza aende atolewe damu, mimi nibaki na pesa. Hallelujah. Tena nani watoleire muno? Ni shida imekuwa mingi. Mungu ametutebelea. Lakini wakati Mungu alikuwa na mtoto ambaye damu yake inaponya na inatoa dhambi, hakutulipisha, akatupatia huyo mtoto awe zawadi. Akasema damu yake inaweza ponya wewe ili usikufe. Pokea katika jina la Yesu. Akatupatia zawadi ya damu ya mtoto wake ikamwagika. Is the greatest gift in the mighty name of Jesus Christ. Hii ndio zawadi ile kubwa. Hii ndio inastahili na hii ndio inaweza. Hakuturipisha bali akatoa zawadi ile kubwa zaidi ambayo ni mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe. Hakuwa na shida binguni. Alikuwa anainamiwa na malaika kila saa. Alikuwa anawashipiwa kule binguni. Hakuwa na shida ya makao. Hakuwa na shida ya sifa. Hakuwa na shida yoyote. Lakini akatoka tukapatiwa ile zawadi. So Jesus Christ is the greatest gift ambayo tumepewa. Wewe kupokea Yesu siku ya leo is the greatest gift. Is more than a car. Is more than a house. Is the greatest gift. Receive the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hii ndio zawadi ile mzuri na ile ya maana. For God so loved the world, he gave his only begotten son. That is the greatest gift. Hakuna kitu kingine amebakisha. Alitupatia mwana wake wa pekee. Na ikiwa ametupatia mwana wake wa pekee, atakosa kutupatia pesa kweli? Bwana asifiwe. Ikiwa amekupatia mwana wake wa pekee, atakosa kukupatia gari? Ni kusema hayo mambo mengine inakuja. Pokea katika jina la Yesu. Ikiwa umepokea mwana, umepokea gari yako. Because the son is greater than the car. Receive the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa umepokea mwana, pesa zako ziko. Kwa maana mwana Yesu ni mkubwa na ni wa maana
kuliko gari na kuliko mali yote. Pokea katika jina la Yesu. We have the greatest gift. Mambo hiyo ingine ni kufuata inafuata. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Number 5, the greatest invitation ever. Mwaliko ambao ni mkubwa kuliko yote. Whoever believe. Hii haichagui mtu ametoka wapi. Damu haiangalii mtu ni wa kala gani. Is the greatest invitation. Whoever. Hallelujah. Mtu yeyote awe na pesa, awe ako na mali, awe amesoma, awe hajasoma, whoever. Hallelujah. The greatest invitation. Kwako sio kila mtu anaingia. Kuna watu wanaangaliwa wanaambiwa no. Hamwezi ingia. Hallelujah. Amen. Hata watu wakikuja kuomba maji. Na sana sana watoto wanapenda kuomba maji na sio maji. Wanapendaka kuangalia kuko na mtu gani. Kuna TV ile. So unasikia kana kunywa maji. Kwa maji. Kabla hujaenda wanarudi wanaangalia. Hallelujah. Lakini angalia ile kikombe unawapatia maji ndani. Kwa sababu kwako sio kila mtu ameruhusiwa. Bwana asifiwe. Sasa sikile ukiwa na watoto wazuri unakuta wamekusanya watoto wale wengine wote. Wako hapa wamekaa chini. Mkate na ilikuwa ya kesho wamewekelea kwa meza, wamekula mkate, wamekula kila kitu. Sasa wako hapa na ukikuja ile smile unapatiwa ni kama kuna kitu kizuri umepatiwa. Unakaona kama smile. Angalia my friends. Meet my friends. Na mtu mekula kila kitu huku. Hallelujah. Lakini wewe kitu ya kwanza kinyo ndio mwelele mka huko. Ihenya ihenya. Mudo kwa. Kwa sababu wewe sio kila mtu. Wewe unaangalia. But God loves us. In the mighty name of Jesus Christ. The greatest invitation. Hata mtu dhambi zake ziwe namna gani amealikwa siku ya leo aponywe na aokolewe. In the mighty name of Jesus Christ. Anakunywa na jisahau, mwambie ameinvitiwa. Even the greatest drunkard, they have been invited. Bwana asifiwe. Uzoeva. Tunamalizia. Number 6, the simplest and the greatest method. Whoever believe, jia ile muhimu sana na ambayo ndio kubwa. The greatest and the simplest method. Yeyote ambaye ataamini. Mimi sijasikia mahali kunaambiwa yeyote ambaye ataamini isipokuwa Ukristo peke yake. Nimefundisha miaka mingi. Lakini hakuna wakati nimeenda class nikaambia wanafunzi wangu believe mtapita. Amini. Na usisome na usifanye kitu kingine. Amini hii mahesabu na wafunza hapa. Muamini mumepata na muamini mutapita na mutapokea. Pokea A. Pokea B. Pokea C plus. Pokea sijai sampanya hivyo. Kwa maana kule hata ukiamini lazima usome. Bwana asifiwe. Method ile ya kupita shule sio kuamini tu, ni kusoma na usome na bidii. Hallelujah. Ndio upite. So ukiona mtu wako na yeye sio tu kuamini aliamini, alikaa chini alipoamini na akasoma. Bwana asifiwe. Hiyo ndio method ya kupita. Leo hii nitakutabiria, pokea gari yako in Jesus name. Pokea. Pokea nyumba yako na pokea. Ni kweli ni imani, lakini mande enda uliza kibarua. Ndio gari iko. Kupokea sio enough. Hallelujah. Kuna kufanya kazi na nini? Na bidii. Ndio Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Lakini kuna kitu ambacho nimeshuhudia. Ukiamini umesamehewa na jina lako limeandikwa mbinguni, hakuna kitu kingine. Umesamehewa na umeandikwa mbinguni na wewe ni kiumbe kipya. The simplest method. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kiumbe kipya.
kwa maana uliamini, kuamini ndio njia ile simple na ile ya maana sana, the simplest and the greatest. Ndipo sasa akatuambia ukiamini na unenea mlima na uambie utoke, huo mlima utatoka, kwa maana ni imani ambayo inatufungulia. Bwana asifiwe. Nini hii uko na shida siku ya leo? Believe in the mighty name of Jesus Christ. Ni wapi hapo unataka mlango ufunguke? Believe in the mighty name of Jesus Christ. Ile njia tunaokolewa naye na ile njia tunaambatana na Mungu is only by believing in the mighty name of Jesus Christ. Ni kuamini tu, amini ile mambo ambayo umeomba, umepokea katika jina la Yesu. Na uamini mahali unaenda in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Rastere inasema nini? The greatest escape ever. The greatest escape. So that whoever believeth in him should not perish. Ili asipote. Watu wanapoteanga. Hallelujah. Usipo. John 3:16. Umeona vile iko na mambo mengi. Si ulikuwa nadhani tu ni kusema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akatoa, huku unajua ni Mungu mkubwa, upendo mkubwa, zawadi kubwa, mwaliko mkubwa, kila kitu ni kubwa. Na sasa ni the greatest escape in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wanaweza potea? Watu wamepotea. Watu wanaweza potea. Usipojuana na Yesu, you can perish. Isaiah 66. Isaiah 66. It's the last chapter of Isaiah. Miaka mingi kabla Yesu kuzaliwa. More than 500 years. The last chapter. Verse 23. Ama tuanze 42. Kuna utabiri uko hapa. For as a new heaven and a new earth which I said, which I will make, shall remain before me, says the Lord, so shall your seed and your name remain. Pokea katika jina la Yesu. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. May you remain forever in the mighty name of Jesus Christ. Miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, Isaia akaandika kuhusu mbingu mpya na akaandika kuhusu nchi mpya. Hallelujah. Na akasema hiyo nchi mpya na hiyo mbingu mpya itakaa milele pamoja na mbegu zetu. Watoto wetu ni wa mbegu mpya. Watoto wetu ni wa nchi mpya. They shall remain forever in the mighty name of Jesus Christ. Verse 25, 24. Ama ni 23. And it shall come to pass that from one new moon to another and from one Sabbath to another shall all flesh come to worship before me, says the Lord. Na itakuwa mwezi mpya hadi mwezi mpya na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mahali tunaendaga, kuna nchi ambayo tumetayarishiwa. Hallelujah. Na hii ndio the greatest escape. Hii ndio mahali tumeitwa, diposa tukapatiwa Yesu, so that we can receive eternal life, ndio tupate kuingia ile nchi ambayo tumeahidiwa. Isaia anasema kutoka mwezi mmoja mpaka mwingine, kutoka sabato moja mpaka bado ingine, we shall worship the Lord. Hallelujah. Kuna mahali tunaendanga, kuna mahali tumeamini, kuna kitu tumeamini. Hallelujah. Kuna mahali ambapo tumetolewa na kuna mahali ambapo tunapelekwa. Hallelujah. Verse 24. And they shall go forth and look upon the carcass of men and women that have transgressed against me, for their worm shall not die, neither their fire be quenched, and they shall be abhorring unto all the flesh. Nao watatoka inje na kutazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza zao
hawatakufa mara moto hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa watu wote wenye mwili. Kuna mahali kwingine, haleluya, isipokuwa nchi mpya na isipokuwa mahali mpya, kuna mahali kwingine ambapo unatolewa siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ. Tumeokolewa mahali hapa. Verse number 24 inasema watakuwa wanatoka nje. Haleluya. Wewe umeokolewa, uko nchi mpya na uko mahali mpya, lakini utapatiwa ruhusa ya kutoka nje. Na ukitoka nje utaona nini? Mizoga. Haleluya. Ya wale watu ambao ni wenye dhambi utawaona. Bwana asifiwe. Na ni nini? Hawawezi kufa, na moto huko hauwezi zimwa. Bwana asifiwe. Kuna mahali umetolewa. There is a place you have escaped. Hell is real in the mighty name of Jesus Christ. Ufalme wa Mungu unatuondoa so that we cannot perish. Ndio kupotea. Biblia inasema tutatoka nje, tutawaangalia in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani akuhe mũthenya ũcio ũrĩa ũkaima nja, ũrore arĩa matamwĩhokete. The Bible says watatoka nje na waangalie mizoga ya wale ambao hawaamini. Kwa nini? Kwa maana kure mtu hakufi na moto hawezi zimwa. Hallelujah. And they shall be abhorring and the praise. Kuwaona sio kitu kizuri. That is the escape. Ukiulizwa na mtu, tume escape nini katika maisha hii, mwambie tume escape Isaiah 66 verse 24. Dio tume escape in the mighty name of Jesus Christ. Wewe umetolewa hapo, be serious with salvation. Bwana asifiwe. Uwe serious na wokovu. Kwani Yesu alisema nini in Matthew 9 verse number 44? Tunapomalizia Mark 9 verse number 44, Yesu alisema nini? Mark 9 44. Anza 43. Anza 43. Tunamaliza. Na mkono wako ukikuoshea. Hii ni mafundisho ya Yesu, sio mimi. Mkono wako ukikukoshea, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto uzizimika. Verse 44. Na ambapo hafi wala moto haufunza hafi wala moto hauzimiki. These are the word of Jesus. Hii sio maneno yangu. Mkono wako ukikosea ufanye nini? Bwana asifiwe. Afadhali uende mbinguni bila mkono mmoja. Angalia mtu wa mkono mmoja akiwa mbinguni, ukiambiwa kusalimiane high five, sasa utafanya nini? Haleluya. Afadhali mtu awe na mkono mmoja mbinguni. Kwani mbinguni ni ya maana aje? Mtu anaambiwa akate mkono ndio aingie. This is serious. Hata sijawahi angalia hiyo maandiko namna hiyo. Ate ndio ingie mbinguni ukate hii mkono. Hii mkono ambayo hauwezi achilia pesa za wenyewe zikae. Ukipita uone 1,000 unabeba, kata. Tafadhali wiki. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna haja ya kwenda jehanamu na mikono mkavu. Hakuna kazi jehanamu. Hakuna high five jehanamu. Bwana asifiwe. Na ni nini iko jehanamu? Moto hauzimwi, and the worm does not die. Ni milele milele. Some of us 45. If thy feet offend thee, cut it off. Hey. Kuna watu hapa hawezi kaa na amani. Kazi yao ni kuzurura, kuzurura, kuzurura. Niko na jawabu yako siku ya leo. Ikuwa hiyo miguu yako inakubeba inakupeleka mpaka mahali uelewe. Yesu akakwambia, ikuwa miguu yako uligojeka ugonjwa wa foot and mouth. Kutembea ukiongea ongea. Ni maisha
Hallelujah. Umebeba kitu, umebeba mtubu wa maji kwa mgongo. Umekutana na mtu umeanza hata ukupuki kuweka chini. Zile maneno unaongea they are so sweet than this weight. Ile maneno ya pastor unaongea hata weight hausiki. Some people are demonized. Watu wengine wako imagine lita 2 edis. Na unaongea 30 minutes. Naenda nauza meroni zangu na rudi. Na kujia meroni zikime. Ukiwa hapo. Hata miguu yako iko na nguvu. Biblia inasema kata hiyo miguu. In Jesus mighty name. Afadhali uende mbinguni ukiwa na mguu mmoja. Hallelujah. Mbinguni kuna section ya watu ambao wako na mguu mmoja. You be there. In Jesus mighty name. Biguni kuko na section ya watu amba ikiwa macho yako inakukwasa eh na jicho lako likukosea lingoe ulitupe ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu kuna chongo kuliko kwa macho mawili na kutupwa katika jehanamu. May God have mercy on you in the mighty name of Jesus Christ. I macho yako unatazama mpaka vitu vingine zimeandikwa do not look, your work is to look. Hallelujah. Baka mambo mengine meandikwa, don't try this at home. Amen. Hallelujah. Ikiwa macho yako kuna, my message is, watu wanaweza potea. Yesu akaongea in three phases. Akasema, mkono kata. Akasema, mguu kata. Akasema, jicho ung'oe. Na uking'oa jicho, ulitupe. Dukare yeto na usopi. Hallelujah. Break it out. Alafu uitupe. Usiende kuwekwa ya plastic. Ingoe, hiyo macho yako imekufanya wewe uikie jehanamu. Na hata wokovu wako ni mzuri. Kwanza sasa unakuwa mzuri sana. Kama leo you are so anointed. Lakini wacha mada ikuje. Upite tu mtu apite pale. Akiuliza whom for? What for? Hii ni ya nani? Hii ni nani? Unahakuka hapo. Hallelujah. Wewe ujui watu wakitembea wanaulizaga hivyo? Kuna watu wanatembea. Who is it for? Whom for? To whom to? To whom for? To whom to? Haujui? Moja inauliza to whom to? Ingine to whom for? To whom? To whom? Na wewe sasa umesimama mahali. Hata mtu wa bicycle, wa motorbike ulikuwa umemuita. Akuje akuchukue. Umesimama hapo. Hata mtu wa motorbike umuoni. Tuhumtu, tuhumba, tumu. Hallelujah. Yesu alikuja kwa ajili ya hiyo macho yako. Amen. Na vipindi vingine unaakaliaga usiku. Wakati hakuna mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kumkumbaya. Anaitwa aje huyo akumkumbaya? Puradia. Puradia akihagiwa. Hallelujah. Wakati plagi anapatiwa hali, hata chakula inasahaulika hapa. Hallelujah. Mpaka kwa sababu nyumba yako ni dogo. Na nisai ulikuwa unaweka sukari, plagi tu akihadiwa na akikisua unachukua chumvi bila kujua. Utaki kuondoa macho pale. Unaweka kafafaga kile la supio.
unafukua tu. Okay, kudo kaiwa naikeleza ike. Imajonga. Afadhali kuingia binguni. Haleluya. Afadhali kuingia binguni kuwa unaongozwa na mkono uingie binguni. That is the greatest escape. Ukisikia mahali tunaambiwa tungoe mikono. Ukisikia mahali tunaambiwa tungoe miguu. Na tunaambiwa tungoe macho. Is a serious business. Hallelujah. Leo kuna watu nangoa macho katika jina la Yesu. Watapita katikati yako na utawaona. Wacha kusema ni maadui ni wewe. Matapita katikati yako na utawaona. Hallelujah. Amen. Paka vitu vingine unauziwa bei kali. Kwa sababu unaambiwa hii ni tu tena. Wewe hata hakari ni nini ya uziwa. Anahakaria hapa. Unajua kuna kasirifres. Ugire diriten. Ugire diriten. May God help us. In the mighty name of Jesus Christ. Uokovu ndio unabadilisha watu. That's the message of today. God so loved the world so that we can escape. Ili tusipote. Mwana asifine. Bari tuwe na nini? Rudi kwa John 3:16. Kwani ulikuwa nadhani John 3:16 sio mzuri kuhubiriwa? The greatest escape. Hallelujah. Rastre, the greatest opportunity ever. Tukiamini, the greatest opportunity ever. That whoever believeth will not perish but have eternal life. Tumepatiwa nafasi ile kubwa. Hakuna nafasi nyingine kama hiyo. Hallelujah. The greatest opportunity, but shall have everlasting life. Ili awe na uzima, usipote, bali uwe. So kuna opportunity, utoke mahali pa kupotea, uingie mahali pa uzima. John 15:13, tunamaliza naye, inasema nini? The greatest opportunity is salvation. Ile nafasi kubwa zaidi ni huu wokovu. Ile nafasi kubwa zaidi ni damu ya mwana kondoo. Ile nafasi kubwa zaidi ni John 3:16. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akampa mwanako wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. This is the message. This is the message. John 15:13. Greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Hakuna mtu ambaye akona upendo mkubwa kuliko hii. Mtu anaweza kufa kwa ajili ya marafiki yake. He has died for you. In Jesus' mighty name. Swali ni hili siku ya leo. Ikiwa mtu amejitolea akakufa, tunaweza mwambia asante aje? Ikiwa alitoa uhai wake, sisi tutampatia nini? Ni pesa tutampatia? Ni gari tutampatia? Ni nini tutampatia? Tuonyeshe tumerudisha mkono. We can only say thanks to Jesus by giving our lives. Bwana asifiwe. Mtu hawezi kufa kwa ajili ya marafiki zake, alafu marafiki wanampatia tu high five. Wanampatia tu salamu. Wanampatia tu mkate. Ikiwa alikufa, na sisi lazima tumpatie kitu ambacho kinatoshana na uhai wake, which is our lives, in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa alitupatia uhai na akatufia, na sisi tunastahili tujitoe the same way alijitoa. Let us take this opportunity. We give ourselves to God and savagery. Hallelujah. Tujipatiane kwa Mungu bila kuzima na bila kujio. First John, tumalizie naye. Tumemaliza kuhubiri. First John 4. Anasema nini tunapoomba sasa? First John 4. Verse
Verse 7. Do the 7. Beloved, let us love one another, for love is of God. And everyone who loveth is born of God and know God. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendae, amzaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Verse number 8. He that loveth not, know God, for God is love. Yule ambaye hapendani, hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. In this way, was love of God manifested toward us. Upendo wa Mungu, ulidhihirishwa kwa njia hii. So, there are many ways of loving. Hallelujah. Hiyo ndio ninamaliza nayo. Kuna njia tofauti za kupendana. Na kila mtu anaelewa kupendwa ni tofauti. Na kila mtu ako na njia tofauti za kupendwa. Kuna mwingine hapa akiletewa roro pop anajua amefanya nini. So roro pop ndio ina communicate umenipenda. Hallelujah. Mwingine tu kupigwa picha na yeye anafurahi sana. My husband loves me so much. Leo amekubali tufanye nini? Mwingine kusemailiwa tu kidogo. Acha sasa isikuizi asimailiwe. Asimailiwe tu kidogo. We understand love differently. That's a message. Lakini upendo wa Mungu ni gani? Mungu alionyesha upendo wake kwa kutupatia mwanake wa pekee. God sent his only begotten son in the world that we might have life through him. Huo ndio upendo wa Mungu. Mungu anaonyesha upendo na nini? Alitupatia mwanake wa pekee ili tupate uzima kupitia yeye. As a message of John 3:16. Na dio the same in 1 John 4:9. Hallelujah. Hallelujah. Verse 10. Here is love. Not that we love God, but he loved us and he sent his son to be propitiation for our sin. Hallelujah. Hili ndio pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akatuma mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Hallelujah. Hallelujah. Ile doa mzuri ni gani? Ni ile bwana anapenda bibi ama ni ile bibi anapenda bwana? Which is the best marriage? Hallelujah. Kiko kile kiga ni kiriku. Ile bwana anapenda bibi ama ile bibi anapenda bwana ama ile wanapendana? Hallelujah. Ni ile watu wanafanya nini? Lakini katika doa sio kila upendo sio the same. Kuna yule anapenda zaidi kuliko yule mwingine. Kuna watu wanaitwa low givers of love. Hao wanapatiana upendo kidogo sana. Na kuna wengine wanaitwa high receiver. Wao wako na hiyo tu ya kufanya nini? Unaelewa vile nasema? TV yako si unaweka helio kwa sababu ndio ipoke pictures inatoka Nairobi. Kuna watu kazi yao wao wako Nairobi, kazi yao ni kutuma upendo. Na yule mwingine kazi yake ni kupoke. Lakini Mungu alidhihirisha upendo kwa maana alitupenda mbele. He loved us. Enda nyumbani na hilo neno, anakupenda kwanza. Sio wewe unampenda. Tunapoenda kusema nampenda Bwana, ni yeye alinipenda, in the mighty name of Jesus Christ. John 3:16 tumesema nini leo? Number 1 is the greatest person. Mungu ndiye yule mkubwa zaidi, ndiye ametupenda. Number 2, the greatest love ever shown to us. Ule upendo mkubwa ambao unaonyeshwa kwetu. Number 3, the greatest number of people. Amependa wale watu wengi sana ambao ni kupenda ulimwengu. Number 4, the greatest gift, kile zawadi ambao ndio kubwa zaidi na ambao ni nini?
ni nen ni mwana wako wa pekee. Number 5, the greatest invitation, kualikwa kule kukumbwa, ule mwaliko mkumbwa kuliko kualikwa Europe, kuliko kualikwa Dubai, kuliko kualikwa State House, kuliko kualikwa Karen, kuliko kualikwa kwa governor. The greatest invitation ni yeyote ambaye ataamini amealikwa. Hallelujah. Then the simplest method, the greatest method, kuamini tu, by believing in the Son, you not perish. Kuamini, kuna kuondolewa Johanamu. And then the other one, number 7, the greatest escape. Tumeona kuna Johanamu, na kuna mahali watu wanakufa. So we have the greatest escape. Tumeondolewa Johanamu. And lastly, is the greatest opportunity. Iyo diyo. Ile nafasi kubwa. Kwa maana ni leo. Ametupatia mwana wake wa pekee ili tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. John 3:16, for God so loved the world he gave his only begotten son, that whoever believeth in him will not perish but have eternal life. Bwana asifiwe sana. Unajua huo ujumbe nimekupatia ndio ule ujumbe ambao tu unafanya malaika wakae hapa nikiudeliver, the only message ambayo inafanya angels wa change. Hallelujah. Asubuhi ya leo, kwa sababu ya huo ujumbe, the angels changed. Wakuja wengine, kwa maana hakuna ujumbe mwingine ambao unasema lile sababu lilifanya Yesu atoke mbinguni, bali alitoka mbinguni ili akuje atuokoe, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. So it's the greatest message, ina attract watu wote na ina attract mambo yote, kwa maana ndio ule ujumbe ambao umeletwa. Matthew 1:21, ndio tunasoma na tunamaliza nayo, so that we pray in the mighty name of Jesus Christ. Matthew 1, uwe unafikiria juu ya John 3:16, ni ujumbe ambao tumekosa kupeana katika kanisa. Mungu akutuma Yesu ili yeyote ambaye anamwamini apate gari, hata kama tuko na magari, in the mighty name of Jesus Christ. Hakutuma mwana wake wa pekee tukimwamini tupate mashaba, hata kama tuko naye, lakini sababu ni moja, tupate uzima wa milele. And verse 21, husband of Mary who born Jesus, who is called Christ. Yesu ambaye anaitwa Kristo. And he shall bring forth a son and shall call his name Jesus, for he shall save his people from their. Yesu hakukuja kwa sababu nyingine, atuokoe kutoka kwa dhambi. Dhambi ikiondoka maishani mwako, mambo hiyo nyingine yote unapata. Hakuna kama yeye. Asubuhi ya leo alimtuma ili tupokee, tuondolee dhambi. Na misa uso wako adhuhuri jema. John 3:16, niko namna hiyo. The greatest scripture. Hiyo ndio maandiko ile kubwa. Rima rabababababa. Rondo lololo skaladara. Mwambie ni asante kwa kujua ako na upendo mkubwa namna hiyo. Greater love has no man than this. Hakuna upendo kama huyu ya kuwa amejitoa kwa sababu ya marafiki zake. Sisi ni marafiki zake. We are the friends of God. Ruka mama mama mama. Rimo robo robo robo. Karima santa yedere. Rimerebe belelele. Zukuzu marabarabada. Mama mama skala na skolodo. Mwambia ni asante kwa kukupenda kabla wewe haujampenda. He loves you more. Anakupenda. Rondo lolololo. Zina la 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 la. Bele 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 bele. Tungekuwa wapi isipokuwa ni yeye. Alitupenda kwanza. Yondo lolololo. Bukara makaridado. Zenelelele skala nada. Birimine mama mama mama. Rondo lololo skala naya. Zino lo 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 lo. Biri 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 bira. Rakamila mama mama da. Bere bere besko lo lo lo. Zino lo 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 skala na haya. Rima mama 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 mama. Rama raba ba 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 ba. Zine le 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 le. Rama ba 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 skala da yo. Zino lo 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 skala na da.
Mama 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 Ronda barababa mshukuru kwa sababu ya wokovu hakuna kitu kingine Rama mama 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 hakuna zawadi nyingine hiyo sababu kwa sababu ile kubwa tumetolewa kwa jehanamu mahali ambapo mtu hakufi mahali ambapo moto hauwezi zimwa where the worm does not die neither the fire is quenched Rima mama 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 we have escaped from hell that is the meaning of salvation we have escaped from hell tumeokolewa na jehanamu hiyo ndio maana ya wokovu salvation we have eternal life tuko na uzima wa milele kura dadaraba raba berebelebelele raba baba baskalanana bila maraba baba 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 damu ya yesu ndio mageka Yamweza mambo yote ndamu ya Yesu iliyo magika Yamweza mambo oh inaweza ndamu mambo oh inaweza ndamu mambo yote inaweza ndamu mambo yote inaweza ndamu mambo yote ndamu ya Yesu iliyo magika Yamweza mambo yote ndamu ya Ziniyo magi, oh yaweza mambo, oh inaweza ndamu mambo, oh inaweza ndamu mambo, oh inaweza ndamu mambo, oh inaweza ndamu mambo, oh ndamu ya Yesu iliyo magika. Yaweza mambo yote ndamu ya Yesu iliyo magika Yaweza mambo ndamu ya Yesu iliyo magika Yaweza mambo yote ndamu ya Yesu iliyo magika Yaweza mambo yote inaweza ndamu mambo oh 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 inaweza ndamu mambo Naweza ndamu mambo yote Naweza ndamu mambo yote Thank you Lord. Afadhali baba yetu kwa na Mungu wetu kwa sababu ya neno lako. Asante kwa John 3:16 ambao ni neno lako kubwa. Yakuwa ulikuja ulimwenguni ukatuokoe. Ili tukaweze kupotea bali tupate uzima wa milele. Nakushukuru kwa sababu umeandika majina yetu katika kitabu cha uzima. Ni asante kwa vile umetubadilisha siku ya leo. Ni asante kwa vile tume escape hell siku ya leo. Asante baba yetu na Mungu wetu in Jesus mighty name. Muko pale na ujui Yesu. Nimeelezea John 3:16. Nimeelezea ni nini inaendelea. Uko pale na ujuani na Mungu. You don't know Jesus as Lord and Savior. Haujamkiri kama Yesu kama Bwana. Ni wakati wako wa kuokoka. So that you can escape hell. That's the meaning of salvation. Ili usipotee. Bali upate uzima wa milele. Uko pale tunaponyamisha uzo zetu na unasema mchungaji, ningetaka kumpokea Yesu. Ningetaka nisiende Johana. Ningetaka kumpokea Yesu. Kama kuna mtu kama huyo, ningetaka kumpokea Yesu. Simama ukuje hapa tuombe na wewe. And Jesus will change your life. The greatest escape. Amka, siku ya leo ni yako. Tumeinamisha uso wetu. We are praying in spirit. Tunaomba katika roho. Amka ukuje. Ni wewe unaitwa siku ya leo. Ni wewe unaitwa siku ya leo. He loves you so much. Unajua haujaokoka. Kwenda kanisa sio kuokoka. Unajua haujaokoka. You escape hell by believing Jesus. Ramba baba baba ma. Ni wewe nimegojea. Kuja tuombe na wewe. Kumpokea Yesu. Kara baba baba baba. Santa la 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 la. Ni wewe nimegojea. Shanta balabara baba
We are giving you a chance. Na kupatia nafasi. You don't know what will happen tomorrow. But this is the chance to receive Jesus as Lord and Savior. Idio nafasi. Ili yoyote ambaye atamwamini asipotee bali na apate uzima wa milele. Ura ba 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 ba. Mwambie Bwana ni asante. Kama na ametutenea siku ya leo. Hakuna kama yeye. Yes, worship the Lord. Glorify the Lord. Oh yes. As we worship the Lord. Yes, mwambie ni asante kwa ibada ya leo. Yes, as we worship him. Oh yes. Oh ya la barababa. Kuramara babababa. Kurelelele. Oh yes. Ramama mama mama. Kolna rasa na. Mama maska lelelele. Zanda bila baraba. Zoko shinda la da. Oh yes. Oh, we worship you. Ramama mama mama mama. Oh, riba. Mambo yote. Mambo yote. Mambo yote. Mambo yote. Raba ba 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 ba. Fungua kinywa chako sasa na ufungue roho yako. Yesu anatutembelea jioni adhuhuri ya mama. The presence of the Lord is here now. Rima mama mama mama. Sahau zida zako dakika moja. He want to touch your life. Oh. Damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo. Oh, inaweza ndamu mambo. Oh, inaweza ndamu mambo. Oh, inaweza ndamu mambo. Oh, inaweza ndamu mambo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya damu ya mwanako wa dawa. Oh, yes. Asante kwa ujumbe ambao umetupatia siku ya leo. Ya kuwa kuna uzima wa milele ambao umetutayarishia. Oh, yes. Tunakuomba tukazidi kutarajia huo uzima wa milele. Oh, yes. Tunaomba majina yetu ikazidi kuandikwa mbinguni. Yes. Kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Mm. Thank you Afananda wa Lord. Yes. Asante kwa mahitaji ya watu wako saa hii. Yes. Meet them at the point of their need. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. We release the Holy Spirit now. In the mighty name of Jesus Christ. Angalia watu wako wamekuja na shida tofauti. Lakini leo mbamba ni wewe unaweza waguza. Ni wewe mbamba unaweza wainua. Ni wewe mbamba unaweza wabariki. Tunaachilia nguvu zako mahali hapa. Thank you Father our Lord in Jesus mighty name. Uko na shida fulani, wewe ni mgonjwa. Sana sana wale watu wanasikia roho zao zimeumia. Wako na vidoda kwa roho. Na kuna kitu umekuwa ukiomba. Na kila wakati ukiomba you cannot pray. Machozi inatiririka. Ukikumbuka jambo fulani you just cry. It bring pain and sorrow. Inaleta machozi mengi. Leo this is the day of healing. The mighty name of Jesus Christ. Leo usikubali hiyo jambo iendelee tena because God want to bless you. Na nataka uachilie hilo mambo. Unakumbuka hilo hali na unalia. It's so painful. Na unasikia I cannot continue. Ndio ile kitu inafanya wewe ulie. Alone, God is Jesus want to heal your heart. Mtu kama huyo kuje tuombe na wewe. Jesus want to heal your heart because there is a new chapter. Kuna chapter mpya ambayo inafunguka. Lakini mambo ambayo inarudi kila wakati na unasikia uchungu. Forgive and forget and look forward. Kwa maana ni yeye alifanya upitie hiyo hali gumu. Kwa maana anakupenda. As we worship the Lord, you can come. Naweza kuja as we close. Rama mama mama mama. Tukiendelea kuworship mungani. Yes, unaweza simama ukuje. Tukiendelea kutukuza Bwana. As we worship. Yes, wale ambao
specifically. Unasikia hiyo kidonda ni ngumu. Inaleta shida. God want to touch you. God want to heal you. Naweza ndamu. Let's continue worshiping. Naweza ndamu. Oh, inaweza ndamu. Oh, inaweza ndamu. Tusimame, tusimame. Inaweza ndamu. Tusimame. Inaweza ndamu. Oh, inaweza ndamu. Oh, inaweza ndamu. Oh, inaweza ndamu. The hearing of the heart. The hearing of the heart. The hearing of the heart. In the mighty name of Jesus. The hearing of the heart. Let the heart be healed. Let the heart be healed. Is the Lord who heals? Corro, corro, corro. Bada mama skalanaya. Zindo lolo lolo skalanaya. Corro, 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 corro. Zikoro bele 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 bele. Zimara baba skalanaro. Zonda riba baba baba. Let your heart be healed. Let your heart be healed. Let your soul be healed. Let your heart be healed. In the mighty name of Jesus. There's a power that heals. In the mighty name of Jesus. Receive the healing power. Let the heart be healed. Let the heart be healed. Let the heart be healed. Zina la ba ba ba, zeme le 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 le, bika la ba ba ba, zeme le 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 le, kuta la ba ba ba, zeme le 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 le, kana, lo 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 lo, zamara ba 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 ba, the heart is healed, let the heart be healed, let the heart be healed, ebe ebe, kara ba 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 ba. It's a new grace that healed the heart. It's a new grace that healed the heart. Biro bo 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 bo. Zikora rebe. Makara na maska. Zino lo lo lo. May the Lord touch your life. Whatever the power of darkness ruling over your life, in the mighty name of Jesus, oh yes, we break the yoke, we break the powers of darkness, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, let the healing power that flows from the Lord. I break the yokes. I break the yokes. I break the yokes. I break the yokes. The mighty name of Jesus. Raba ba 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 ba. Oh yes. Oh yes.
Oh yes. Naweza damu mambo yote. Ina. Damu ya efilio mwagika. Oh yes. Naweza mambo yote. Oh Yesu irio mwagika. Oh yaweza mambo. Oh, inaweza ndamu mambo. Oh, inaweza ndamu mambo yote. Naweza ndamu mambo yote. Naweza ndamu mambo yote. Watoto wetu wakuje kwa sababu wanaweza itwa shule kila anytime. Na wale wanarudi shule, wacha akae hapo. Wacha watoto wakuje wafuguliwe. Wote wale wanarudi shule so that we can pray for them. Niposa wakienda shule, wakiitwa, there will be no problem. As we worship the Lord, wacha wakuje, wale wote wanasoma, watapanga laini tu hapa, hakuna shida. Wacha wakuje, we anoint them and pray for them in Jesus' name. Zala la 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 la. Ya, wapanga laini paka kuje. Wote, wote. Tuna. Enda pa. Kujeni, kujeni, kujeni. Everybody. Kila mtu. Mudhuri ameacha shule asikuje. Lakini mtu anarudi shule akuje. Mudhuri ameacha shule asikuje. Wastani. Another line. Bana. Another line. Wastani. Usaidie. Taoga. Wote. Watoto wote wastahiliwe. Karibieni hapa. Tule tudogo tukuje. Tule tudogo tukuje hapa mbele. Sawa. Yes. Watoto, there's a grace. You will not die in school. You will not die in school. Wote. You will not die in school. In Jesus' name. Yes. We are praying for you. Agarieni huko. Baraba baba baba baba. Bele. Zikaraba baba baba. Yes. There's a grace. We pray for them. As we anoint them. In the mighty name of Jesus. In Jesus' name. It's well with you. It is well with you, Joy. It's well with you. Rabba baba baba baba. It's well with you in Jesus' name. It's well with you. In Jesus' name. It's all baba baba. Yes, mama. Yes, mama. It's well with you in Jesus' name. It's well with you in Jesus' name. It's well with you in Jesus' name. Rabba baba baba baba. No evil will steer you. In Jesus' name, it's well with you. The grace. And to be different. In the mighty name of Jesus. There's another grace. In Jesus' name. Rumble. Yes, the grace. And the keeping by the blood of Jesus. Rondo lololo. I swear at school, no sickness, no powers of the enemy. In Jesus' name. Yo lololo. It's well in school. In the mighty name of Jesus, you are preserved. In Jesus' name. Karamamamama. It's well. In the mighty name of Jesus, protection and the grace of God. Yes. Swell. The mighty name of Jesus, you are preserved. You are preserved in the mighty name of Jesus. It is well with you. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Yes. It is well with you. In the mighty name of Jesus. You are preserved. It's well with you. In the mighty name of Jesus. You'll be preserved. In the mighty name of Jesus, you'll be preserved. It's well with you. Yakaka. Tawala.
mighty name of Jesus. There's another grace. There's another grace. I break the yokes. In the mighty name of Jesus. Break the grip of the powers of darkness. Speak to your future. In the mighty name of Jesus. Demons have no power. The influence of the enemy is breaking. In the mighty name of Jesus. By the power of God and the blood of Jesus. Be different from fear. In the mighty name of Jesus. Not the voice that will speak in your life. The voice of God, the voice of the enemy. Tawala, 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 mekuwa wa upande wetu. Hatuna mwingine kama yeye. Ramba mba mama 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 mama. Ziko shibeleleleleiska. Worship the Lord. Mambia ni asante. Mambia ni asante ametunenea. Amekuwa mwaminifu. Hatuna mwingine. Yeye anatosha. Yeye anaweza. Anastahili kuabudiwa. Anastahili kushukuriwa. Worship the Lord. Ameguza watoto wetu. Wako salama na wako sawa. Yes Lord. We glorify you. Yes. Mshukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Ametunenea. Na ametunenea siku ya leo. Baba tunasema ni asante kwa vile umekuwa nasi. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Sende kwa neno lile imeingia katika maisha yetu. Oh, yes. That you love the world so much. Yes. That you sent your son my father. Yes. Sende kwa vile umetufundisha siku ya leo. Yes. Hakuna Mungu kama wewe. Yes. Ni asante kwa pahali umetufikisha. Oh, yes. Unajiachilia mikononi mwako. Katika jina la Yesu tumeamini. Yes. Amen. Tunaweza keti. It shall be permanent. It shall be permanent what the Lord has done today. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent what the Lord has done today. It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. Oh, what the Lord has done today. It shall be permanent. It will be permanent. It will be permanent. What the Lord has done today. Oh. That's what we declare with our voices, O God, and our souls, Abba Father, that it shall be permanent what you have done today, O God. Yes.
This internal salvation you have given us today, it shall be permanent, oh God. Oh, yes. We are not backsliding any time, any moment, oh God, yes, until you come for the church of the Lord. Yes. It shall be permanent in our lives, oh God, yes, in the name of Jesus. Yes. Our children are taken care and protected by you, oh God. Yes. It shall be permanent, Abba Father. Yes. We bless you because of your servant this afternoon, oh God. Yes. May he remain elevated in your spirit, oh God. Oh, yes. Continue flourishing him spiritually, Abba Father. Yes. Continue doing him good, oh God. Yes. Continue keeping the promises that you have made with him, oh God. Yes. Because you are God of covenant, Abba Father. Yes. And you fulfill your covenant with your people, oh God. Yes. We worship you and we give all the glory. We magnify your holy name because of this altar, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. As your people got to give now, oh God, I bless their pockets in Jesus' mighty name. I bless their money in the name of Jesus. I bless their offering in Jesus' mighty name. I bless the tithers this afternoon, oh God. May your word that you have promised to the tithers happen to their life, oh God. May yet be practical in Jesus' mighty name. They will come back with a testimony, oh God. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. Amen, amen, amen. God bless you. We are packing our tithe. It is giving time. Giving time. Yeah, we are receiving our blessings. We are receiving our blessing as we give. So we are packing our offerings. We are packing our tithes. As we prepare, those who are celebrating the month of October, you were born in the month of October. You got married in the month of October. You got born again in the month of October. How can I forget October? I gave birth to my lovely daughter in October. I also got married in October. I can't forget October. I was blessed with a wonderful man in October. A wonderful daughter in October. Same case to you. You are blessed. So we are preparing ourselves so that we give God thanks for that. I believe you have packed your offering. You have packed your tithes. I've already prayed for it. And I know you have exercised the prayer that I have made. Receive your blessing now in Jesus' mighty name. So pack your offering and give it out. So as us collect this money, we have prayed for it. As we are giving, those who are celebrating Stand Up, you got saved in the month of October. You got saved in the month of October. You were born or you gave birth, your children were born in the month of October, and you got married in the month of October. So we are giving our offering and our tithes. We are back. Na watu nitaambia wasalimie.